They came in their numbers in Kianjiru, Kirinyaga County, to pray for the nation, facing Mount Kenya as it is their custom. The worshippers pray lifting their hands while facing Mount Kenya, where they believe that their Kikuyu God lives. Wababu zetu na wale walipigania uhuru walikuja kwenye huu mlima kufanya maombi wakitafuta amani kwa ajili walikuwa wameangaishwa sana. Na huu mlima bado Nabii Musa alikuja na Waisraeli wakija ili wapate amani, wapate nchi yao. Kuna wakati ilifika hii kuzunguka mlima mzungu akasimamisha around 1930s. Lakini tumerudisha na imerudi. Na ndio maana tumekuja kufanya vile Mungu angetaka tufanye kulingana na wazazi wetu na vile ambavyo wazazi wetu walikuwa wanafanya. Today's focus was the forthcoming general elections and the peace of the country. Muhimu wa hii maombi ni kuwa kutumiza mila zako na desturi na kuendeleza amani na kushikanisha wa Kenya. Maana Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wakati tumetengana tu hivi, hakuna mtu ambaye anaweza kusema ati huu ni mimi ni wa huku, mimi ni wa huku. Kwa hivyo tukaeni kwa Mungu mmoja na tuendelee na kuomba Mungu mmoja. Tunaombea inchi, tunaombea vijana wetu, alafu kuna hii ugonjwa wa COVID-19, tunaombea Mungu aendelee kuimarisha. Kwa hivyo ikiomba watu wengi wakuja kwa mlima tuombe, lakini sio mlima tunaomba Mungu. Every year the elders meet on 27th of December to offer prayers for the nation. Dan Kaburu, K24, Newscat.